Kwa wale waliopaka siku ya leo ili nisimame hapa, hiyo inaonyesha Mungu anaanza kunitoa kwa kiwango kingine, kunipeleka kwa kiwango kingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuketangulie, nadhani tutangulie na wimbo mmoja ili kuchangamke kidogo. Na huu wimbo ni kwa wale watu wenye wanatupa matumaini, na kwa sababu mimi sijui kuimba, wacha tuketangulie na DJ kwa wimbo hapo, tuchangamke kidogo. Simameni kidogo, tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. DJ, twende kazi.
Leo atanisomea kitabu cha Luka 18:1. Luka kumi na nane moja. Sini, masa kuezee, usikipusikia
kupitia yeye hata yake ilikuwa mazito kuliko yeye leo anapitia. Bwana asifiwe. Amen. Umeandikwa kazi watu wanakuwa tu hapo mashaka. Mimi naendelea kweli. Hebu muulize huyo mwenye amekaa huko miaka 20. Wewe umevumilia na unakaa. Akimusa mshahara imechelewa tu kidogo siku mbili tatu unaanza kulalamika. Na ndio umeandikwa tu ni miezi tatu. Na unaona kuna mwingine tu hapa mtu akaa umeka hapo muda gani? Hii mwaka wako wa 18. Nitaweza aje ndio? Muulize kwanza kuti kwa muulize yeye alikuwa. Bwana asifiwe. Amen. Usikue mtu akutupa matumaini ya haraka. Eh? Bwana asifiwe. Amen. Waulize hao wenye watangazia. Waulize. Usikie maneno. Bwana asifiwe. Amen. Waulize basi una waulize walio tangulia. Bwana asifiwe. Amen. Wakati kila mtu anaanza jambo na kuwa mtaani. Hata mimi nilikuwa hapa leo, nilikuwa nimeingia ni kwanza kukuta kanisa. Lakini nikaambia Mungu nipe nguvu. Amen. Kuna wale walitangulia nini? Wako. Waulize babu wa kiroho, baba yako wa kiroho muulize alitangulia namna gani? Kupitia mbele yako. Wewe unapitia kitu gani wewe anapitia amepitia mambo mangapi? Hebu muulize. Kama ni wako tu kwa tumaini yake kwa baada zake. Lakini kwa sababu Mungu ndiye alikuita. Kwa hiyo jambo lenye unafanya ni Mungu mwenye amekutuma hapo mahali. Sio wewe mwenye umetupeleka. Bwana asifiwe. Ndiyo maana ni mzuri kila wakati. Ukisikia mtu gani akisema hivi, fuata. Bwana asifiwe. Yeye anaona mbele. Mambo yale aliona mimi sijaona bado. Akikwambia waje kupitia hii barabara, waje kupitia hiyo. Waje kwa kitu wangu. Unasema hii ni shoto kati waje nipitie hii. Zunguka ile wakati zunguke ile habari na ufike. Bwana asifiwe. Amen. Kuliko kupitia hii shoto na ukose kufika. Bwana asifiwe. Lakini wewe kujeni mapema. Anajua ni kwa nini anaona. Anajua ni kwa nini anakuambia kuja mapema. Wewe huwezi ona lakini yeye anajua. Yeye ndiye anajua ni kwa sababu gani anakuambia kuja kanisa mapema. Hata mimi niliamua sitakuwa nachelewa kanisa. Nachelewa ni kwa nini? Bwana asifiwe. Amen. Kuna mzee mmoja huko kwetu. Siku moja wakati mmoja alikuwa anaambiwa na kutoka kanisani mpeni. Mzee anakuja katika kanisani wakati wa matangazo na sadaka ya nabii. Anauliza na mtu gani wewe mzee? Si ukutoka kanisani mpeni. Una nini unafanya ni bana? Atunajua lazima nifunge ng'ombe zangu na nisipatie kijana. Anaambia si ukuachie vijana na hawezi hiyo kazi. Akaambia mtu gani acha nikuambie wewe. Hii kuchelewa kanisani ni hata kwa mazishi yako utachelewa. Mzee akasema amesema atachelewa kwa madaraka yangu sasa kwa mazishi yangu naweza chelewa kwa madaraka. Na mimi ndio mwenye nguvu. Si miaka ikaenda. Na mtu gani hata akakama hiyo nayo sasa ilikuwa baada alikuwa kama sasa siku ile hiyo aliaga dunia. Mazishi kaendelea tu kama kawaida. Picha zikapigwa. Mhubiri wa siku hiyo akahubiri. Fika saa 8:30 yanaonekana apelekwe sasa kwa jimbo kazi kule. Kidogo kidogo kasika bibi alikuruza imekuja. Nini mbaya? Hajapana. Hii mwili nimulichukua jana huko. Sio hiyo. Kuna kitu anaona sana yao.
unakuwa na hawa wazee. Wameona mambo mengi. Tilia maana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo siku ya kwanza kusimama hapa kwa hiyo sitakaa sana.